Shalom, ninakusalimu kwa jina la Yesu, mpenzi unanitazama mahali popote pale ulipo. Ni mtumishi wa Mungu Apostle Aston kutoka katika huduma Reality of God's Grace Ministries International, RGG Ministry, hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ninafurahi kuchukua nafasi hii kualika kipekee na kukaribisha sana katika kambi ya MetaMorphoo Camp ambayo tumeandaa. Itakaofanyika tarehe 23 siku ya Alhamisi kuanzia jioni mpaka tarehe 26 siku ya Jumapili jioni tutamaliza. Hiyo ni kambi ya siku 4. Metamorphoo ni neno la Kiyunani linalomaanisha kuhuishwa, kugeuzwa na kubadilishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Mungu. Kuna mambo ambayo Bwana ameshafunua katika macho yetu ya rohoni na haya ndio ambayo yanakwenda kutokea katika kambi hii. Jambo la kwanza, hii ni kambi ya kugeuzwa, kubadilishwa na kuhuishwa kwa neno na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna mambo ambayo kwenye maisha yako hayawezi kutokea isipokuwa umekutana na neno la Mungu, umekutana na nguvu za Mungu. Na kupitia wapakwa mafuta katika kambi hii ambao watakuwa kituhudumia, utakutana na nguvu ya neno na nguvu ya Roho Mtakatifu itakaogeuza, itakaobadilisha na kuhuisha maisha yako. Jambo la pili, hii ni kambi ya kujifunza neno kwa kina na maombi ya muda mrefu yaletayo majibu. Sio maombi tu ya muda mrefu, lakini maombi yaletayo majibu. Effective prayer, impactful prayer, ni mambo ambayo yatakuwa kufanyika katika kambi. Kwa hiyo utapata muda mzuri wa maisha yako ya maombi kujengeka, kugeuzwa zaidi, kuhuishwa zaidi, kuimarika zaidi, na utaweza kujifunza neno la Mungu kwa kina, kwa ufunuo wa ajabu sana, na kupata muda mzuri wa kuomba. Jambo la tatu ni kambi ya kuvikwa roho ya haki na utakatifu, kupokea nguvu ya ushindi dhidi ya dhambi. Kuna watu ambao wameamini lakini bado hawajapata ufunuo sahihi wa Kristo Yesu na ushindi dhidi ya dhambi na maisha ya haki na utakatifu. Basi katika kambi hii utaweza kuona hilo eneo, lakini maisha yako yatageuzwa na utaweza kutembea katika maisha ya ushindi dhidi ya dhambi na kila namna ya uovu katika ulimwengu huu na kuishi maisha ya haki na utakatifu siku zote. Jambo la nne ni kambi ya kuibuliwa kwa huduma, vipawa, karama za roho ndani ya watu. Kuna vitu ambavyo vimejificha ndani yako, Mungu amewekeza. Moja wapo ni vipawa na karama. Kuna watu ambao wameshajua vipawa walivyonavyo na karama walizonazo, lakini hawawezi kuzidhihirisha au kuzitumia, to manifest the gift and the talent that they have. Lakini katika kambi hii utapokea uwezo na utaweza itaibuliwa ndani yako kupitia mafundisho, unabii na kupitia pia impartation kutoka kwa watumishi wa Mungu. Utagundua karama na vipawa ulivyo navyo. Jambo la tano ni kambi ya kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Yesu akatoa unabii kwamba saa inakuja ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Utakuwa na muda mzuri wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa nyimbo, kwa kumsifu, kwa maneno ya vinywa vyetu. Tutapata muda mzuri wa kumshangilia na kumtukuza Yehova pamoja. Jambo la sita, watu wote wanakaribishwa wenye njaa na kiu ya neno la Mungu. Hili niliwekea msisitizo, watu wote wanakaribishwa wenye njaa na kiu ya neno la Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao they are just lusting for things, wanatamaa. Hawa watu hawawezi kulipa gharama, mara nyingi wanapenda shortcut. Lakini kuna watu ambao they have hunger, wana njaa. Hao ndio watu tunawahitaji, wale ambao wana kiu ndio watu ambao tunawaita. Njoo mwenye njaa na nguvu za Mungu, ambaye umekataa kuwa mtu wa kawaida. Unataka ulimwengu urekodi kwamba aliwahi kuwepo mtu kama wewe. Unataka kupitia wewe mambo ambayo akili za kimwanadamu zimefika mwisho yaweze kufanyika. It's take the power of God, it's take the wisdom of Jehovah. Na katika kambi hii wewe mwenye njaa na kiu ya neno na nguvu za Roho utashibishwa na utanyweshwa, kiu yako itakwisha kabisa. Jambo la mwisho, hii kambi kwa msisitizo ni siku 4 tu, tarehe 23, 20 na hadi 26 Novemba 2023. Utaondoka na umejawa neno na nguvu za Mungu, uwezo wa kuona kwa usahihi katika macho yako, kiroho yatafunguka na masikio ya kiroho yatafunguka, utaweza kuona na kumsikia Mungu. Wanandoa tunawakaribisha.
wafanya biashara tunawakaribisha, watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu tunawakaribisha, watu wote walioajiriwa, waliojiajiri, wenye kazi kwa wasio na kazi tunawakaribisha, wanafunzi wa colleges na universities, you are much welcome. Shalom.